are we driving? Sasa mimi niko na makasiriko. Kwa sababu ya postiwa. Kwa sababu jani post kwa thriving couples na watu wamepostiwa. Na nimekaa 5 years. Hata kama nimeona watu wamekaa 10 years and above. Mimi you have not posted our marriage on the thriving couples group on Facebook. And we are thriving. No, I don't know whether we are thriving. But why have you not posted? Kwanza tuanzia hapo. We start by. Why? One, I even don't know that there is a thriving couples for Facebook thing. Kwani unaishwa? See, you are on Facebook. Are you not on Facebook? I'm on Facebook. Are we not friends on Facebook? But I didn't even know what that is about. Secondly, I have not posted. Of course, if I didn't know, I would not post. But also, Asriko, I am 5 weeks here. Kwanini? You know, for me, it's a big thing not to be hosted on the thriving couples group. Asa. So. Na nimenunua hata vitenge. Si tuko na matching kitenge. That we are a couple. Ah, to give up vitenge, hizo zina match. Pika picha nita post. Mimi naona uke post. Sasa already una post tu nimesema. Tu nime complain kuja ni post. Sasa wewe driving couples. Sasa hata mimi ndio yafaa nikuwe na makasiriko. Kwa sababu wewe unajua hiko kitu kama hiyo. Na uko ndani na uja post. Are we not driving? Driving na zile siku watu kwani tunaongeleshana. So why do you ask me to post when you're not? You're not going to be able to get the thanks. I'm going to take 3 days and wewe after 20 minutes you're going to be able to get as though nothing has happened. Because of that, you consider this couple thriving. So where's your post? You are to agree we are thriving. I said, thank you for post to perspective, yeah? I think a consensus. Uncontested posting. Yani nikipost hivi hata wewe unaangalia unasema ni kweli. Hapana, upost pengine naweza acha kukasirikanga 3 days. Sasa nikuwe na kasirika 30 minutes. Sasa si uanze uache tu kukasirika alafu ni post. Lakini on serious note, see, we are thriving couple. Why are you not posting? When you watch a miscupush. I didn't even know that there is something like that. You didn't know there was a thriving couples forum? Nimesikia na wewe leo. Kwani ukwangi kwa si? You are not on social media. Wewe unakuanga wapi? Kwa tu WhatsApp. Hata WhatsApp, ujui kuna WhatsApp status. Wapo kwa WhatsApp status, unaweza nijaza hapo. Ndiyo tuonekane we are thriving. Yani, tuseme tu. In fact, ujue tuko na vitenge ngapi zinafanana. Hata zijui. Ni ngapi. Hata saa hii unaona tu tumevaa. Si unaona tai yangu ni hapo. Tumemacha. Si tumemacha. Sasa tuchukue picha tu saa hii tuweke huko. Tuweke thriving couple. Si tunathrive na tunashindanga tu. Tuko pamoja. By the way, we are thriving. Tunashinanga pamoja juu sina option. I have option. And you want to cheat. Sina option because we go to work together. We go to everywhere we go together. Sasa nita resign because no. Tusishinde pamoja. Unaweza niambia tu siku moja mimi nipande nduthi. Ukuja na gari. Upande nduthi uende job na mimi nikuja na gari. Alafu colleagues watafikiria tumekosana. Sasa si ndio hiyo. Yeah. Ama we just walk to work. Kwanza kuna mmoja hapo anaitwa Gladys. Anaanza kusema, leo ni kumoto, ni kumoto, makasiriko leo. So wacha hata hiyo makasiriko ikuanga tu ya kuspeculate. Basi ukipanda gari.
ukienda na nduthi watajua eh, obviously hao watu wamekosana. So tumesema utanipost for thriving couples. Kwanza nitaitafuta hiyo group. Ukinipost washona kitu kingine.